wadau wadau, long time bana tujapatana. Leo nimesema nikuje hapa bana tujuliane hali, tuone manzi iko aje bana, iko aje long time bana. Wasio wanaulizanga Umse alipotea wapi, naona zile maswali pale hivyo kwa social media, kwa Facebook yangu, kwa majamaa tu sana niuliza bwana, watu 3000 wame subscribe kwa channel na wewe bwana umetulia umelalia masikio. basi kwa ubaya bwana, ni ile alia maisha pande hii si mchezo pia. Inafaa una prioritize, unaangalia bwana itakuwaje, gani ndio more important. The minute was a YouTube haiko kwa hiyo list hapo, haiko kwa top 10. So that's why bana nimenyamaza, nilikuwa nikiprioritize. But tunaona venye iko. So ndio kuanzia shift, naangalia hapa hii kasenkea ina gede. So nataka tu network gede, alafu tuingie shift tuanze. Bwana mafuta unajiekea, iko fully automated, hakuna hapa ati msee hapa anakusaidia nini, hata hakuna shop. Unakuja na kadi yako. So unakuja tu kwa simu unaweka kadi yako. Kadi iko wapi bwana? Fuck, imepotea wapi? Unakuja kwa simu. Unaweka kadi. Alafu so kazi ni kutap tu hivi. Alafu sasa ina authorize, inakuambia ni how much unawezeka. Bai senke yangu hata itumiangi mingi. Senke nikishaeka 6 pounds hivi. 6 pounds na kitu. Natumia unleaded petrol. Inaeka kitu saka 6 pounds. Je, ishaanza kuenda. Na hapo juu na hesabu hapo. Alafu ikijaa inajinini. Inajizima yenyewe. Kama sasa hivi unaona. Unaona? Inajaa. Kuweka hii senke inakuwa madakika bana. Imetumia how much? 6 pounds 4 liter. Hii lita 4 inanitosha bana, hata inaweza nipiga nao siku mbili ama tatu. Inje uzuri ya senke. Nijaribu kupiga hesabu ya kutumia gari. Chanda wachapie story. Kama by the way uko UK, ijo mazeni saida so lingine fiti sana kama wewe ni msi unadunga. Unadunga job yenye yenye uwezi pata like another job yenye inaweza kupatia like extra income on the side. Hii job inakonga fiti sana. Ukiwa off, kama wewe ni msi wa 8 to 5, ukiwa off hiyo 5 PM umetokea job. Bana, so unakuja unawasha kasenki yako. Unaingia kazi bana, tumalizana nawe. Niko na ka order hapa. Ni order gani? 4 pounds. Ni hapa tu hata mali imesimama. So ni ka 4 pounds. Cha niseme arrived. Alafu pale hivyo ndenda niitishe hiyo order yangu. Yeah, 622, yeah? Yeah, sure. Alright, thank you. So kuna madere wengine wanakujanga wana collect food. But kwa app, hawa click, ati wame collect food. Alafu wanapotea na food ya wenyewe bana. Watu ni watu tu, lakini. So umebuy food unategea McDonald's kama bana ifiki. Kumbe mjamaa ku click collect pale hivi ameenda amekiseti chini anadishi. Watu ni funny. So acha tufikishe hii order. Order ilikuwa 4 pounds na kitu. Ni hapa tu karibu. Sasa mimi nifichie njia. Tuende. So nilikuwa na wachapia kama uko na nilijaribu kupiga hesabu ya kufanya na gari. Yes, kuna advantages zake kufanya na gari. Kuzunyeshewi, yani uko tu fit, uko tu kwa gari yako. But then
ukuja kuangalia zile ma expenses za gari bana, it makes sense. So hapa mimi unaona naeka gede kama ya 6 pounds inanipeleka siku mbili. So gari utashinda umeka more maybe 20 ama double ile pesa inaeka. Mimi unatumia 20 in a day. Inabakisha ndo mo. Alafu bado unalipa insurance, lazima ulipe insurance ingine hapo pia kunilipwa. So inakuwa expensive but the long run you work bado. Ndio napata order hapa hivi. Napata order hapa, acha nichukue teketeke. Acha tufunguliwe kwanza hapa. Oh, come on. Chansi mama hapa nichukue hiyo order. Ni hapo tu McDonald's bado nakuja kuchukua. Aya. Thank you. Cheers. Have a good afternoon. A17D3. Yeah. Right. Yeah, very good, very good. Let's go. Kuna heavy traffic kwa barabara, lakini acha nionyeshe uzuri wa dozi sasa kwa traffic. Kasa hii ya kenye miu ni wambo sana ukiwa na traffic hivi ya hii sema kusikia fiti na traffic, lakini pana tambua traffic. Traffic ni nani? Who is traffic? Pana tambua traffic. So unaona uzuri ya nduzi sasa. Ningekuwa kwa gari sasa, unaona ningekuwa stuck huko nyuma. Yo, five. Pizza, take it. Pana tambua. Cheers, yeah. You're welcome. Parking. So hapo nilikuwa nimechanganya order mbili. Kuna nikiendelea kwenda kudeliver hiyo order ya Uber na order ya Just Eat kaingia yenye inaenda the same route, na nikasema why not, nikachukua. So sasa nime drop kwa Uber. Nenda ku drop hiyo kwa nyingine ya Just Eat. Tushafikisha hiyo. So nimepiga order mbili za Just Eat na order moja ya Uber. So yeah, Uber niko na 6 pounds leo. Just Eat niko na 11 pounds. Hiyo ni just under 1 hour. Yeah, I'm just under 1 hour. So acha turudi tao tuone kama tutapata order zingine.
So nimepata kwa oda ingine hapo hivi, itabidi nimerudi nyuma sato ni ichukue haraka haraka. Chatu ichukue na iko na alcohol bana. Spend is my order za alcohol. Basa tu. Si wera ni wera ni 4 pounds. Acha tuende tukaifanye. So kuna order mbili nimepata hapa ya McDonald's ini. Nzuri si McDonald's, inaitwa Pops. Pops tea. Pops tea. Alright, so acha tuchukue kwanza hii order ya niko nayo hapa. Alafu tuna tuchukue hiyo. Tuchukue hii to deliver, alafu tuna tuchukue hiyo. Oh, ini kupush. Ah, 0698. Just it. Yeah. 0698, yeah. Yeah, that's it. Thank you. Thank you. Serve it. Your Friday lunch. See ya. Yeah, no worries, bro. Yeah, thank you. Have a good day. Ciao, mate. Cheers. Na see anadunga, anapiga. Msee anapiga delivery na beast. Huyu ana delivery sasa. Ana ameka kamenzi hapo hivi kwa masikio. Acha nimkaribie muone. Yeah, nzuri. Sila na unaona na hiyo L plate. So mse ako na license ya nduzi. Na nduzi yake na kamanyo. Manyo. Mkaribia sana. Anyway, hata nipo tare nikichukua hiyo order next. Place inaitwa Pops Tea. Right. So kanani amepaka hapo kwa motorcycle surely. Chelewa nimepata tu iko ready. Basi jika uba atanipatia. Jika uba atanipatia oda ingine ba. Nikimaliza hii. Ni kitu funny. Second pick up iko hii barabara street. But then now ni one way. So lazima nizunguke niende hizi. Ni huko. But lazima niende hivi nizunguke tena. Kulikuwa na place hapo ninge park.
mechi karanga. Anyways, no problem. Sijaichukua order kwa Sainsbury before. Yeah, because I don't really work with Uber Eats. Uber Eats na kwanga nimerentisha wasi. I be there. Nilikuwa na washow. Kama uko UK, unaweza sign up. Okay, if you allow to, unaweza sign up kwa easy app. Then na, si lazima hata wewe mwenyewe uko unafanya hizo ma delivery. Unaweza rentisha msee, then msee anaenda anapiga job. Acha ni pack up. Acha ni pack up. Kanini? So unacheki kama uko UK unaweza sign up kwa hizi app, si lazima wewe mwenyewe ndio ufanye hizo delivery. Just sign up the app and unaweza rentisha msee. So it depend na area yenye uko, but so for example area mimi niko wewe tuna rentisha account na 70 pounds a week. So say like 10 pounds a day. So jamaa nenda anapiga job at the end of the day anakujenga 10 pounds per day. So in a week that's 70 quids. So kama uko na account tatu, umerentisha zote tatu, uko na 210 pounds every week. Hiyo ni pesa fiti. But the problem now with that ni story na taxes. Because HMRC ina get information yako. So lazima usign up for a company. Lazima create like a sole proprietor. Utengeneze a business account. Alafu msee sasa akitengeneza job, akifanya job, alipwe at the end of the week. Then si ndio itaingia kwa account yako. Acha ndo chapia story, acha kwanza nichukue order. Hiya, this too? Yeah, that's fine. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Right, so all right, so when you know what's up here is the accounts. Yes, ukisha uko allowed to because kuna hiyo nini, hiyo contract ya substitute, like na substitute mse. Well, si jui poa, but venye mimi nafanya saa hii, when mimi nafanya sign and it's working for me. So at the end of the week jamaa kilipwa, sema maybe amelipwa 500 alafu unaachukua 70 yako, so unafaa kumlipa 430, right? So unamwambia tu akuandike invoice. Kwa invoice anafaa kuwa na details zake zote, jina yake, address yake na account number yake. Kwa invoice alafu na ile bank, yes account number, kwa hiyo bank utalipa hiyo do. So hiyo invoice, akisha kuandike invoice, basically hiyo invoice inamaanisha hiyo do yenye itatoka kwa account yako ni expense. So ile siku naenda kufile taxes, unaeka hiyo invoice kama evidence ya expense, like ulilipa msee. Unaelewa? Yeah. So alafu income itakuwa hiyo 70 pounds yenye utakuwa unapata weekly. So hivyo ndio ina work sahi. Obviously kuna better ways zenye unaweza fanya. Unaweza get in touch na hizo companies ya delivery. I get in touch now, then wanna show the best way venye unafanya. But so far mi siku manage kuwapata, because wanakuwa tricky sana, wanakuambia lazima utafute DBS umse. Watu wengine wanafanya hivyo venye mi nafanya, so if it works for everyone else, so yeah, I think it will work for anyone. Yeah, but definitely story na tax is a bit tricky, so kaa ukijua hiyo pia. Ba nidopoa. Sainsbury. Okay, so we are taking this to Sainsbury. Oh, niyo maziwa. Sijui ni maziwa gani. So ilikuwa heavy hivyo. Kicking off na mapolisi. Do I have to get a code? Hiya.
There you go. Thank you. Cheers. Okay. Sinanipeleka hadi mtaani. Okay, yeah. Actually, sinenda nifunge nai. Good order, wadao. So, acha tena nifunge na hii, na nipeleka hadi home bana. Sijeni kama ni hii. Charge gari. Yeah, ni charge plug ya kucharge gari. Aya. Cheers. So nisha pick up your order ya pili. Na beti yangu bado haijaisha, so ibidi niwalete tena. Valdo. Oh yeah. You call me? Yeah. Carry. Is that, I think the battery is off. A Brazilian. Nafanya nijifunze Kibrazil bana. Huyo ni beshte yangu sana. Si uongea na translator. Nafungua translator. Ya Kipochogisi. Namuuliza tu vitu. Yani tutapiga tu story. Na Kipochogisi. Translator. Juu English. Yeah, you come seem funny though. I wish ningekuwa na ile Kipochogisi bana. Ningekuwa na ile Kipochogisi bana. Ningekuwa na mwambia tu. Hey, buda, vamos. Yeah, ciao. Isporta, Marta. Parta kuesa. Jamaa anatoka place inaitwa Sao Paulo, Brazil. Kunzo mtani kwao. Ni kama nimemiss. I'm gonna deliver this and go get that 3 pounds. Hi. Come on, I need to take a picture. Hi. Cheers. Yes, if I go and dig anything. So I'm gonna go to the harvest. Well, should I your place me? Should I your place? Should I your place the harvest form? Opata maybe. We're in a record. Chanda itan ki, ndaleta nikifika hapo the harvest.